tunaona vizuri vitu kila mtu anacho kwake kwanza hizi rangi zimewekwa maalum tunaona tuna rangi ya njano kijani na nyeupe hizi rangi zinawavutia wadudu wa aina mbili zinafanya wadudu waweze kuona hata rangi zake zinakaa ndio sasa hichi ni kifuniko na hiki kifuniko hichi kinachofuata ni kifuniko cha kati ambacho kazi yake kama utakiangalia vizuri unakiona ndani kilipo unakiona huku kilipo ndio hapa akiingia huyu kiwa vijeshi vamizi anapita moja kwa moja akitereza akifika huku unaona kivoka ni vigumu yeye kurudi kulenga kutoka kwa moja hapo kimetengenezwa kwa maharufu kwa ajili ya hii ndio kwa hiyo sasa hichi ni kifuniko ambacho kama vifuniko vingine kikaa hapa juu weka hivi wala usiandike kuna singize kwenye vyumba vyake weka kwa vile kinasaidia vitu vingi kinauzuia mtego wako usiingie na mvua jua lisipige likafika hapo ndio na mdudu akiingia ashindwe kufanya nini kuelewa sehemu maalum ya kutokea kwa sababu ataingia tu huko unaona atapitia huko ataingia lakini kwenye kutoka itakuwa ngumu kutokana na jinsi mtego wenyewe ulivyo sasa katika mtego wetu kuna kidude cha kijani umekiona humu ndo tunapoweka ndani yake humu ndani yake unaweza kufanya kwa kutoka ndio unaweza kutoa humu ndani tutaweka kivutia wadudu cha tutachukutia nani nondo dume za kiwafujeshi mizi au kolane ndio ukishaweka ukisha kibana unachukua kifuniko chako ndio sasa kwenye kifuniko chako kuna mwingine anaweza kaamua akaweka kwanza ndio unaingiza tu unaingiza juu tu unaingiza mbona ndio si ndio hapo eba kuna alishindwa kufanya hamna pia kuna lijumba lake pia unaona ile jumba jeupe ile ni jumba jeupe kazi yake ni kukusanya wale watu au nondo wa jeshi la miti na kukusanya huko ndani unaona hii ndo chumba chake cha chini kabisa cha mwisho sasa unachotakiwa kufanya kabla tujaweka sumu hebu tujaribu kulinganisha tuangalie hichi kifuniko cha njano tuangalie vizuri kina meno ambayo ndani yake kama yameingia na huku kuna vidude kwa hiyo unavivarisha unazungusha inaingia kwenye zile roho twende tuvarishe kofia tunaona kuna matundu haya na haya matundu makubwa haya vimesimama vioane kabisa utavisikia vikioana vinalia ta chakusiko pinda kwa ajili ya jua unakishika na kushika chini unaona anapofanya kama huku chini kime nani unakishika hivi unakisikia kinalia kabisa tap sasa umekiona hichi cha shaba nikishika mkono wangu wa kulia hii ni sumu sumu ya kumuua yule hichi cheupe nilichoshika hapa ndio kinachovuta chenye harufu ya jike kinachovuta ndio kwa maana hiyo kwa kusema hayo machache maana yake nini amekuja nondo wetu kapita kaingia anakuja huku chini kwa hichi cha kumuua kitakaa hapa chini cha kumvutia hichi kitakaa kwenye hichi kimjamaa chetu hapa ndani yake tutaweka hapa pap kuna maana si umeona huku hewa itapenda kitu hii harufu inasambaa na yeye atakuja moja kwa moja atakapo hit hapa akikusa tu hapa kigongo
huku si tumeona jamani pavuko pako hii kingio linapoteleza ndio anaenda moja moja tu ndani akifika ndani akutana nini na sumu sasa kila mtu aweke hiyo sumu muone twende tumalize kabisa nataka wote tuwe tayari na mtego wetu na ambaye utakuwa umebeba umekaa hivi manake hata waya wake hajaupinda Jesus. Bana sasa hivi. Very nice. Yeah. Bless you.